Tako tayari, yalo mani sijafanya pia analizi za wale ikawa mbade ulo harma itablo inivano. Iwa, mnababu ringa kamo nureme kama isinzanu ya handa. Ai, afaini sivo jojo hatu mori plastiki. Aa, ni hatuari. Bashira wa tako tayari kufanya wa mwashamu hono mlabda wano na adamu. Afaku, sisa zimpumu, sisa, tena, ata, umetira za usimu. Aya, swangira. Ini kamo ishimura nanda pao babu na yana oshoka. Aa, labuta wami dipele psa mwe mutia ufuru vani wanyawe, ufuru wama dipe. Docteur Sonabe. Ay, pako. Oh, pako, dokteri, dokteri, mbali zi adari zi zi la wana na wadeo kamale, rafanya pia zi, rafanya mba kamale. Ah, katukiru, samani, be maradi ya mingi sofi. Angala maradi kumadilu na yu. Una maradi mingi matamitusha na hasibu. Una... Kina trimi? Una koronavirusi. Una dengi. Una wadwa nsunsuhu, wadwa nyoshi, uvata wadwa kukutsu anu lonovani, lobe. Wami, wadwa koko, unpura shini ya mtilesini na makoko. Ah, upande wa vuu wa miti ni jua tata. Tako tuwele kuli shiba kwa tabu itahu. Bivulikia, zeno hali zi difference ya maradi kumadilu na yu kuhunu, unpare hunu. Ah, lela iti yendra. Ah, apri unde wawe, unu. Ade maho. Apri ya ni maradi pia ulu na yu. Vwa, dengi, apri ni coronavirus. Tuna kisabu mwere coronavirus, hili kumadilu na yu. Ini maja kusimba na huu lao dunia. Wavu, maradiani yangia pia mwili na huu, hana mnazini halini. Wavu yuye hatua rila zama nikemba ugeleka malulu na yote ezaka. Ah, wama mtahamariki, mtahamariki, wami sova kame. No, tu ezaka, wavu antu, te bafta ya hukamu. Bako, na inzati mla upurukulo wavu.